Wakati siku zikiwa zimebaki chache kufikia kuchezo kwa mechi ya kwanza ya hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Yanga dhidi ya Mamelodi Afrika Kusini kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, kuna mambo kadhaa ya kuyafikiria ambayo hakika ndiyo yatakayoleta utamu katika mechi hii. Baadhi yao ni ukweli kwamba Yanga ndio mabingwa ligi kuu Tanzania bara, Mamelodi ndio mabingwa ligi kuu Afrika Kusini. Yanga ndio timu iliyopata matokeo bora zaidi ya ugenini msimu uliopita, Mamelodi ikiwa ndo timu ya pili baada ya Yanga katika michuano ya klabu ya CAF msimu uliopita kwa matokeo bora ya ugenini. Kwa sababu Yanga mechi za ugenini 6 kuanzia tu ya makundi mpaka finali ilishinda mechi 4, ilifungwa mechi 1, sare 1, performance 72.2222 around 72%. Mamelodi wao walishia nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Walikuwa wajafungwa ugenini, wameshinda mechi 2 wakipata sare 3. Kwa lugha nyingine walipata pointi 9 katika mechi 5 za kutoka hatua ya makundi mpaka nusu finali ambako ndipo walipoishia. Kwa hiyo walipata pointi 9 kati ya 15, ni performance ya 60%. Lakini pia kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, msimu uliopita Yanga, Mamelodi ni miongoni mwa klabu 5 zilizokuwa zikiwania tuzo ya klabu bora barani Afrika. Tuzo ambazo zilitolewa kule Marrakesh Desemba 11, 2023 nchini Morocco. Katika klabu zote 16 zilizoshiriki hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2023-24, Mamelodi ndio waliokuwa wa kwanza kwa sababu wao kwa katika mechi zote 6 za hatua ya makundi wakiwa kwenye kundi A, Mamelodi walikuwa wa kwanza kwa kupiga pasi nyingi zaidi, wakiwa wamepiga pasi 3435. Lakini Yanga walikuwa nafasi ya 4 katika upigaji wa pasi. Yanga wananchi wao walipiga pasi 2737. Kwa hiyo kwenye pasi unaweza kuona Mamelodi alikuwa juu zaidi ya Yanga. Na sio Yanga peke yao. Mamelodi ndio alikuwa vinara katika timu zote 16 katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu ya makundi. Wao ndio waliongoza kwa kupiga pasi nyingi hizo nilizozitaja, Yanga wakiwa nafasi ya 4 kwa pasi hizi. Ikumbukwe ya pili ilikuwa Al Ahli ya Misri ilipiga pasi 3030, ya tatu ilikuwa Petro Atletico piga pasi 2936, alafu Yanga ikashika nafasi ya 4 kwa pasi. Kwa hiyo kaona eneo la pasi pia litaleta utamu. Lakini kingine, kwa wastani kwa kila mechi Mamelodi walikuwa anapiga pasi 573. Yanga kwa wastani katika kila mechi walikuwa anapiga pasi 456. Yote 9-10 ambalo linaweza likawa sababu ya kuwa mechi yenye uhondo haswa katika siku hii. Ni pamoja na kuwa na wachezaji waliokuwa wakipiga pasi nyingi kuliko wachezaji wengine kwa 40% kati ya wachezaji 10 walioongoza kwa upigaji pasi nyingi. Nadhani nimeleka vizuri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, nisikilize vizuri. Katika timu zote 16 kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika ambako wachezaji walioshiriki walikuwa ni zaidi ya 300 kutoka katika kila timu miongoni mwa timu 16. Kuna wachezaji 10 walioongoza kwa kupiga pasi zilizofika. Sasa miongoni mwa wachezaji 10, wanne wanatoka katika mechi hii. Yaani wanne kati ya 10 ama tunasema ni 40% ya wachezaji wote waliong'ara kwa kupiga pasi sahihi, pasi zilizofika, wanatoka miongoni mwa timu hizi mbili ambazo zitacheza robo finali ya kwanza hapo kwa Mkapa siku ya Jumamosi tarehe 30 na kurudiana tarehe 5 kule Afrika Kusini siku ya Ijumaa. Ndicho ninachomaanisha. Sasa kama 40% ya wachezaji wote waliong'ara kwa kupiga pasi zilizofika miongoni mwa top 10 wanatoka katika mechi hii, manake huu ni uhondo mwingine. Uhondo ambao utanogeshwa na mipango ya walimu Miguel Gamondi wa Yanga na mwalimu Rolani Mokwena wa Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Lakini kabla sija kutajia orodha hiyo ya wachezaji 10 waliong'ara kwa pasi katika hatua ya makundi mpaka inahitimishwa na hatimaye kupata timu 8 zilizofuzu hatua robo finali, nikukumbushe vile vile kati ya timu hizi mbili iliyoongoza kwa kufunga mabao mengi ni Yanga. Yanga ilifunga mabao 9, lakini Mamelodi ilifunga mabao 7. Kwa hiyo Yanga mabao 9, Mamelodi mabao 7 kufikia hatua ya makundi kutimizwa kwa mechi 6 kwa kila timu. Na Yanga kwa mabao haya 9 ndio ilikuwa kinara kwa kufunga mabao mengi. Wao na watani zao wa jadi Simba wote kwa pamoja waliongoza katika hatua ya makundi kwa kufunga mabao mengi. Ndio timu mbili pekee zilifunga mabao 9. Zilizofuatia ni pamoja na Mamelodi iliyofunga mabao 7. Lakini kwa kuruhusu, Yanga imeruhusu mabao 6,
Mamelodi imeruhusu bao moja. Na Yanga mabao haya sita yalifanya iwe ndio timu iliyoruhusu mabao mengi zaidi. Maana hiki ni kijisifa kingine, si vibaya kukikumbushia. Turudi kwenye vinara wa pasi. Pasi namba moja kati ya wachezaji 10 waliongoza kwa pasi ni Marcelo Ahende. Namba moja, Marcelo Ahende. Marcelo Ahende wa Mamelodi. Wenyewe wanaandika Allende lakini tamkwa Ahende. Mchezaji wa kimataifa kutoka Chile. Yeye mgongoni namba 11, urefu wake ni around 5.5. Kwa lugha nyingine, hamfikii beki Dickson Job wa Yanga katika wajihi wake kwenye urefu. Dickson Job urefu wake ni 5.6. Yes, lakini huyu mwamba huyu 5.5 hivi. Yes, lakini fundi sana wa kupiga pasi. Yeye katika mechi 6 za timu yake, ama tuseme mechi 6 za kila timu katika hatua ya makundi, kwa kulinganisha na wachezaji wote, yeye ndo alikuwa kinara kwa sababu amepiga pasi 366 zilizofika. Ndio. Lakini wapili alikuwa nani? Wapili kwa kupiga pasi nyingi zilizofika walikuwa wawili. Tunaweza sema namba 2 na namba 3 zimeshikwa na wachezaji wawili kwa wakati mmoja. Wote wanashika nafasi hizi mbili. 2 na 3. Hawa ni nani na nani? Ni Teboho Mokoena. Nimeandika ndefu hapo kwa maana 2 na 3 zote zinashikwa na yeye na mwenzake. Teboho Mokoena. Huyu Teboho Mokoena ni wa Mamelodi pia. Marcelo Ahende ni wa Mamelodi. Teboho Mokoena ni wa Mamelodi. Naye katika mechi hizi 6 amekuwa katika nafasi ya pili akiwa amepiga pasi zilizofika 340. Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, hizi pasi ninazozungumza hapa sio tu pasi zilizopigwa bila kujali kama zimefika ama hazijafika. La hasha. Hizi ni pasi zilizopigwa na wachezaji husika na zikafika kwenye destination. Zikafika zilikolengwa, zilikokusudiwa zifike. Teboho Mokoena piga pasi 340. Huyu ni wa Mamelodi pia. Halafu wa mwingine katika hawa ndio maana nimeweka kwa pamoja ni Quinito. Quinito. Quinito ni mchezaji wa klabu ya Petro Atletico ya Angola. Naye amepiga pasi 340. Petro. Ndio maana nikasema namba 2 na namba 3 zinashikwa kwa pamoja na hawa wote wawili. Teboho Mokoena na Quinito. Lakini namba 4. Namba 4 inashikwa na Pedro Pinto. Pedro Pinto, Pedro Pinto. Huyu Pedro Pinto ni wa Petro Atletico pia ya Angola. Yeye amepiga pasi 326 zilizofika. Ni wa Petro. Ni wa Petro. Pasi 326 na hivyo anashika nafasi ya 4 kwa kupiga pasi kwa usahihi. Nafasi ya 5. Nafasi ya 5 kuna mwamba anaitwa Yasin Meria. Yasin Meria. Yasin Meria ni wa klabu ya Esperance de Tunis ya Tunisia. Yeye amepiga pasi 321 zilizofika. Ni wa Esperance de Tunis ya Tunisia. Namba 6. Namba 6 kwa kupiga pasi zilizofika inashikwa na William Suarez. William Suarez. William Suarez, yeye ni wa Petro Atletico, amepiga pasi zilizofika kwa usahihi 313. Ni wa Petro huyu. William Suarez. Namba 7. Namba 7 inashikwa na Khalid Aucho Doctor, mchezaji wa kimataifa wa Uganda, kiungo wa kutumainiwa wa Yanga. Daktari wa mpira Khalid Aucho. Aucho yeye amepiga pasi zilizofika kwa usahihi 298. Yeye ni wa Yanga, wananchi Yanga ya Tanzania. Nafasi ya 8. Nafasi ya 8 inashikwa na Mose Lebusa. Mose Lebusa ni miongoni mwa wachezaji wa safu ya ulinzi wa timu ya Mamelodi ya Afrika Kusini. Yeye amepiga pasi 291 zilizofika, klabu yake ni Mamelodi. Nafasi ya 9. 9 inashikwa na Hussein Selmi. Hussein Selmi. Selmi. Selmi ni wa klabu ya CR Belouizdad ya kule nchini Algeria. Amepiga pasi 285 na kushika nafasi ya 9. Nafasi ya 10 inayokamilishwa katika top 10 ni ya mchezaji Mohamed Tegui. Tegui Mohamed, yeye ni wa klabu ya Esperance de Tunis. Amepiga pasi 277 zilizofika wa klabu ya Esperance de Tunis. Kwa hiyo ndio top 10. Ninaposema 40% miongoni mwa top 10 ya wachezaji walioongoza kwa pasi, utakuta hapa kuna Marcelo Ahende wa Mamelodi,
kuna Teboho Mokoena wa Mamelodi wa pili huyo, kuna Khalid Aucho dokta wa Yanga, alafu kuna Lebusa Mose Lebusa wa Mamelodi. 1, 2, 3, 4 hawa wote wanatarajiwa kuweza kutumika katika mechi hii ya robo finali, mechi mbili zitakazokutanisha Yanga na Mamelodi kwa Mkapa na kule nchini Afrika Kusini, kutegemeana tu na maamuzi ya makocha. Roland Mokoena wa Mamelodi, kama atawapanga wachezaji wake watatu waliongoza kwa pasi, kwa maana Ahende, Teboho Mokoena na Lebusa, ama Miguel Gamondi wa Yanga, kama ataamua kumtumia Khalid Aucho dokta ambaye ndiye pasi master ndani ya Yanga, akifuatiwa na Peodo Pacome Zozua kwa ndani ya Yanga, ambaye yeye Pacome ndani ya Yanga ni nafasi ya pili baada ya Khalid Aucho dokta, akiwa amepiga pasi 257 zilizofika. Kwa ujumla yeye amepiga pasi 313, halafu 257 ndizo zimefika Peodo Pacome Zozua. Je, uone kana kwamba hili ni eneo lingine la mvuto? Ni swala tu la kusubiri katika mechi hiyo na kufuatilia. Mbali na shauku ya kutaka Tanzania ifuzu hatua ya nusu finali kwa klabu yake hii ya Yanga, kama ilivyo kwa kundi la Msimbazi Simba pindi atakapocheza dhidi ya Al Ahly, lakini mechi hii inahakikisha kuwapo kwa burudani kwenye makaratasi kutokana na aina ya wachezaji waliopo katika vikosi vya timu zote mbili, na mfano wake ndio hao nilokutajia, ambao wakiwa kwenye kiwango chao bora kabisa wataifanya mechi hii muhimu ya robo finali kuwa pia na ziada ya mvuto na burudani tosha ndani ya eneo la kuchezea kwa Mkapa na kule Afrika Kusini. Itakuwa vipi? Ni swala kusubiri. Lakini uzuri wake ni kwamba klabu ya Yanga imeshatoa mwongozo kwamba mbali na kulipia viingilio katika VIPA, VIPB, VIPC, lakini mzunguko ni bure. Kwa nini wewe Mtanzania ukae nyuma katika siku hii? Ni vyema uliye jijini Dar es Salaam ujitokeze kwa wingi kwenye uwanja wa Mkapa ili kuunga mkono Yanga, kuwashangilia, kwa support muda wote, kuhakikisha wanapata matokeo chanya kwa furaha ya Yanga wa Tanzania kwa ujumla wote, kama ambavyo mtapaswa kufanya pia katika mechi ambayo Simba atacheza siku ya Ijumaa dhidi ya Al Ahly, ili mwisho wa siku taifa letu Tanzania liendelee kung'ara na kuwa juu katika mchezo wa soka. Kwani kwa msimu huu ikumbuke kwamba ndio taifa pekee lililoingiza timu mbili katika hatua ya robo finali kati ya mataifa yote barani Afrika. Ndio, kwenye timu nane zilizopo robo finali, mbili zinatoka Tanzania na wala sio kwingineko. Sasa itakuwa vyema zaidi kuziunga mkono timu hizi kwa hali na mali kuhakikisha zinafuzu hatua ya finali. Lakini kwa kufanya hayo, kumbuka kutakuwa na burudani hii ya wachezaji nyota ndani ya timu zote mbili, na hivyo kufaidika pia kwa kuburudika kwa soka zuri kadi ya walimu Miguel Gamondi na Rulani Mkwena watakavyopanga vikosi vyao. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Start Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.